Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza sadaka ya Yesu ni zaidi ya sadaka. Sadaka ya Yesu ni zaidi ya sadaka. Kwa maana hii tunaenda kuchunguza tujue sadaka ya Yesu haikuwa sadaka ya kawaida kama sadaka za watu wengine tuliowahi kuwaona. Tuliona sadaka ya Abeli, tukaona sadaka ya watumishi mbalimbali waliotoa, lakini sadaka ya Yesu ni zaidi ya sadaka ile tunayoijua thamani ya sadaka. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Swali hili, tunapataje uhakika kuwa mateso ya Yesu au sadaka ya Yesu ilitupa uhalali wa kumiliki? Jibu, tunaanza na ishara aliyoifanya Yuda. Yuda alithibitisha hili bila kujua, maana alileta uchumi wa pesa kanisani kwa watu wa Mungu. Uchumi huo ukatolewa tena nje ya kanisa, ukapelekwa duniani kwa watu wote, ili kanisa alikomoe shetani, akifikiri kanisa amelikomoa. Kumbe Yesu anamilikisha dunia na watu wote uchumi. Watu wengi sana wanamkemea Yuda dunia ya leo kwa sababu ya kitendo au kitengo alichopewa na Yesu kutekeleza katika wanafunzi 12 ili kuwahisha wokovu duniani. Hata mimi, kabla ya Roho Mtakatifu ajanifunulia hili, nilimkemea sana Yuda na kumlaani sana. Kumbe Petro nilitakiwa kumkemea kama alivyofanya Bwana Yesu. Kumbuka, Petro alimkataza Yesu asiende kuuawa Yerusalemu. Yesu akamkemea Petro akisema, toka Shetani, huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Mathayo 16 mstari wa 21 hadi 23 inasema wazi sana. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu,
Shetani ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Swali kwangu na wewe, je, kati ya Yuda na Petro nani anapaswa kulaumiwa na kukemewa? Petro. Petro aliyawaza ya dunia, lakini Yuda aliwaza ya mbingu, japo alitumia nguvu isiyokuwa nzuri ya kumsaliti Yesu, lakini kumsaliti kwake Yesu ndiye aliyekuwa chanzo cha kuwahisha wokovu duniani. Lakini kumbuka jambo hili, bila Yuda wokovu ungechelewa sana duniani, maana Wayahudi Yesu hawakumjua sura yake vizuri. Pia Yuda ni chanzo cha uchumi wa pesa kuletwa hekaluni na ulimwenguni pia. Mathayo 27 mstari wa 3 na wa 5 inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Umeona, katika hiki alichokifanya Yuda, hakuna mtu aliyewahi kuiba, kula rushwa, kufanya dhuluma akajuta na akatupa fedha hizo. Inatuthibitisha kwamba Yuda alijuta na akatubu, na kuthibitisha alijuta, alivitupa vipande vya fedha hekaluni ili hekalu lipate kumiliki, maana Yesu Kristo damu yake ilivyomwagika ikatakasa mpaka fedha. Uchumi kanisani Yuda aliuleta. Kumbuka, kujuta ni msamaha kabisa. Kuna watu wanaua, wanakula rushwa na kuiba, wala hawajutii makosa yao, wala hawako tayari kuitupa mali yao hekaluni au kwenye konde, bali wanaendelea kesho na kesho kutwa kuiba na kula rushwa. Na ni waumini wanakaa viti vya mbele hekaluni, wengine maaskofu na wachungaji pia, na wanamlani Yuda msaliti. Hatari sana hii. Nao hao watu ambao tunaishi nao katika dunia hii wanamlaumu sana Yuda, na pengine ukiwauliza swali kwamba mwanafunzi gani umpendi kati ya wanafunzi wote, katika wanafunzi 12 wa Yesu, watasema Yuda. Lakini nao ni Mayuda tena, hata Yuda hawajamfikia kwa majuto na jinsi alivyojutia kosa lake. Nikukumbushe jambo hili, siku ukimkuta Yuda mbinguni usishangae kabisa, maana ajenda ya Yesu kufa alipanga mwenyewe. Na kukumbusha tena, ukimkuta Yuda mbinguni usishangae kabisa, maana ajenda ya Yesu kufa alipanga mwenyewe, maana Yesu ni Mungu. Yohana 10 mstari wa 17 hadi 18 nasema wazi sana, inasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, narudia tena, hakuna mtu aniondoleaye. Maneno ya Yesu hayo. Akaendelea, bali mimi nautoa mwenyewe. Narudia na hapa, bali mimi nautoa mwenyewe. Mimi ninao uwezo wa kutoa, ninao uwezo wa kutwaa tena. Maneno ya Yesu hayo. Anasema, nami ninao uwezo wa kutoa, ninao uwezo wa kutwaa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Usisahau jambo hili. Pesa aliyopewa Yuda ndiyo ilinunua konde. Na kukumbusha, usisahau hiki. Pesa aliyopewa Yuda ndiyo ilinunua konde. Kumbuka, kwa Mungu konde ni dunia. Mathayo 13 mstari wa 38. Yesu alisema, lile konde ni ulimwengu, na zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa
yule mwovu. Hivyo dunia aliimiliki Yesu kabla hata ya kufa msalabani kupitia pesa aliyopewa Yuda. Hivyo kitendo cha usaliti wa Yuda kwa Yesu na kupewa pesa na Wayahudi ili achinjwe kama kondoo, Yesu Bwana wangu, kilibeba urejesho wa uchumi kwa wafuasi wa Yesu na ulimwengu wote, maana ile pesa ilipelekwa kwanza hekaluni, ikatakaswa katika ulimwengu wa roho bila kujua, na baadaye ikabebwa ikanunua konde, na konde katika ufalme wa Mungu ni ulimwengu wote au dunia yote. Nini fundisho kuhusu somo hili? Cha kwanza, Yuda tunapaswa kumwombea, tusimhukumu, maana ndiye aliyetunza na kushikilia uchumi wa mitume wa Yesu na ulimwengu pia, na kwetu pia, mpaka alipokuja kupata mauti akauacha hekaluni. Na tunavyojua hekalu ni mwili na roho ya mtu, aliupeleka kwa watu. Jambo lingine la pili, kuwa maskini au tajiri, watu wa Mungu, ni kupanga mwenyewe, maana Yesu alimaliza yote msalabani. Utajiri upo msalabani wa mwili na roho, kama sega la asali lililotundikwa msalabani. Kutekenya tu kwa maombi na imani unapokea. Unaona? Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu, omba neno lolote. Yesu aliachilia akasema, ombeni neno lolote nitawapa. Na jambo la tatu la msingi, Yesu ni Alfa na Omega, pia ni neno lolote, iwe la uzima au mauti. Pasipo yeye hakuna jambo linaloweza kufanyika bila Yesu kupanga. Hata kiama ya wafu bila Yesu kupanga isingetokea kamwe. Tungebaki tunalaumu usiku na mchana, tunateseka. Lakini kwa neema zake Yesu ameahidi atarejea tena. Kumbuka, Yesu ni Mungu, ndiyo maana Mungu ni neno. Pasipo neno lake hakuna kitu kinaweza kutokea. Yohana 1:1 na 3 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Umeona? Kumbuka, Mungu ni neno na neno ni Yesu. Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Huyu ni Yesu. Ndugu yangu, unayempinga Yesu, fanya ufanyalo, wala hutaangusha ngome ya ufalme na umiliki wa Yesu ulimwenguni. Iwe kwa jambo jema au jambo baya, Yesu atamiliki tu na kutawala. Hiyo ni lazima, wala sio ombi. Haribu injili yake isisonge mbele, sawa, ila nakwambia unapiga ngumi upepo. Kamwe hutazuia upepo kuvuma kwa ngumi yako. Naongea na mtu mmoja anayemchukulia Yesu poa, na pengine anampinga na kumchukulia mtu wa kawaida. Yule sio mwanadamu wa kawaida, ni mwanadamu mfano tu, bali ndani yake ni Mungu kabisa, copyright. Hivyo mwamini Yesu, mtukuze Yesu, muombe, kila kitu utafanyiwa. Ombi. Yesu, tawala na kumiliki fikira zetu, miliki miili yetu, watoto wetu, familia zetu, koo zetu, mali zetu, mashamba yetu, magari yetu, nyumba zetu, nchi zetu na roho zetu, leo, kesho, hata milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.